Hey yo, what's poppin', it's your boy Viva the boy, Vanis Kakari Souza. We taking over another day, another reaction. You know what, call me Vanis Kaka. Katika video reaction all the way from 254. You know what, all the way from Kenya kama Kenya. You know what, all the way from 254, Nai kama Nairobi flani. 254 kama kanairo flani, unyamwezi mwingi sana. Nyimbo naitwa Jipini Anthem flani. You know what? It's all about Magic Sanga. It's all about Odwa Mulanga. It's all about Major kama Major, Salu kama Salu, Femi kama One. You know what? Unyamwezi mwingi sana. I'm so excited kwa kuta hawa wote masimba wakali kabisa, wanyama wakali, wamekutana katika songi moja, Jipini Anthem. I don't know inahusu kitu gani? I don't know. Drop a comment below au sio bwana. Subscribe hapo chini kwenye red button. Turn on notification kwa ngere unakuwa kwanza kupata reaction kali za nyama. It's all about reaction, man. Another day, another reaction. You know what, nyama is wingi sana. Ni follow kwa Instagram at Vanis Kaka, afu ni DM katika DM pale, usha DM pale, afu niambie Viva the boy Vanis Kaka, this is the blast pop. Subscribe hapo chini kwenye red button, alafu turn on notification kama makengere, utakuwa umetisha zaidi. You know what, it's all about Jipini Anthem flani. Let go. Magic Sanga, Salu, Odwa Mulanga, Meja, Femi. You know what? Kibaba hicho kimeanza hivi. You know what? Odwa Mulanga. Magic Sanga on beat. Enga. You know what, it's all about Majipini flani. Oh man, pia kuna jua kali mzee, nimesahau mzee. So kuna Magic Sanga, Salu, Odwa Mulanga, Major, Femi One pamoja na jua kali. Pull up, let go now. Hey. Wagenge. Odwa Mulanga. Okay. Afu nimesikia kama oka. Afu kama imekatishwa flani. Oka. Odwa Mulanga. Oka. Okay. Magic's anger. You know what? Let's go. You know. Man, I'm a Jipini flani. Hey. I say 1, 2, 3. Walazi wajikati. You know what? Walazi kama walazi. Kila siku unasikia walazi. Walazi ni kitu gani? Ni nakumbuka hata Mbogi Genji washasemaga ni tukimok walazi wanagunya. You know what? So drop a comment below niambie nini maana ya walazi, utakometisha zaidi. Odwa Mulanga right gone. Say 1, 2, 3. Razi wajikati. Say 4, 5, 6. Uteke walame. Negendo didi. Achane mpakati. Mina mbogi yangu na chekitusha jihame. Ni risky. Mutojibini. No, mani mebaini sana ilo biti mze. Ding! Mani kama reaction movie flani. Si ni risky. Nimejibini yoko vipi. Tunashikisha na madini. Ni cham na ni vodo na ni risky na ni whisky. Ni risky. Oh, whiskey. You know what? We go. Hey. Let's go. Where company ni mpira? Tunashikisha na madini ni chama na ni risky. Ishinao. Anaitwa Salu Manyalu. You know what? We go. Akubuda na kuteki una kafiti. Na kuja na kiss, neza kuja na ka whisky. Satani kwa balkoni tumalize kwa kiti. Man, alaya kumaliza kwa kiti flani. So balkoni na ka whisky. Satani kwa balkoni tumalize kwa kiti. Akumalize kwa kiti. Nependa jua tiko na choco flavor. Oh. Kino inafanya ngadi msupa na legeza. Oh. Kweni marinette na supi ya mabenda. Wow, una marinette na supi ya mabenda. You know what? Fanyanga di msupa na legeza. You know what? Yani hiyo ngoma hiyo chocolate inafanyaga di msupa na legeza flani. Au sio? Ana marinette flani kama supu ya flavor. Hindo inafanyanga di msupa na legeza. Kweni marinette tuna supi ya mabenda. Taki hata today juko safe na supu ya mabenda. What is that? What is mabenda, man? Benda,
Sasa baby umejipin, we get freaky. Tuanze hapa kwa chin, take your time, hii sio quicky. Tuanze hapa kwa chin, take your time, hii sio... Umejipin, we get freaky. Tuanze hapa kwa chin, take your time, hii sio quicky. Imejaza soko na kiss kama 50. Nata kuperform, nipe strokes to the wiki. Vale, man, she's the baddest, I'm telling you. Hey, man, Salum Kari. I love the Mulanga Betisha chorus. You know what? I say, Resco, say, Risky. Meja kama meja, mtoto wa DJ fulani, unyamuz mwingi, we go! Nini ni chamu na ni vodu na ni risiko. You know what? Amekuwa kama salt man fulani, you know what? I like it, we go, man. Amekuwa chef fulani. Wabo, wabo, ona kina milina, wambo, wambo, natumini. Meshika tako, tako, nataka moto. Meshika what? Lina, wambo, wambo, natumini. Tumeshika tako, tako, nataka moja ni mchape. Tapo, tapo. You know what, nataka moja ni mchape, tapo, tapo. Nakuta manzi hai, natupa tuma swa. Ananza kwa mshai, pisi nasikiara. Anapenda nyama choma. Tumbukiza, nikamwambia madam, skiza. Anapenda nyama choma kutumbukiza. You know what, nikamwambia madam, skiza. What, skiza, I don't know. Wezi kula nyama na nyama, eh. Wezi kula nyama na nyama, you know what. Ni tamu sembe na nyama, hey. Mbona mini kule nyama na nyama, oh. Ni raba na nyama, kula nyama na raba. You know what, raba na nyama, usi wana kula nyama na raba. Unyamu wezi mingi sana, yongeze. Hey. Wana premi wani. You know what? Alito Femi kama wani, Femi mwenye wani zake, kipetelo flani. We go now. When he kiss, mebeba chocolate kwa kibe. Mcheza ma classic niko juicy Castro babies. Ndio unijore weka raba juu ya pensi. So na vajazi na nati ndo pewe mechi. Namwaga maji mengi ya kisugwa utensi. Wee, anamwaga maji mengi ya kisugwa yo nini? 254 keke Kenya. Vajazi na nati ndo pewe mechi. Namwaga maji mengi ya kisugwa utensi. Wana wandani kachaje kijaza betri. Flavor hufanya huku kwa nukia vifreshi. Okay, flavor hufanya huku kwa nukia vifreshi. You know what. Ata usiketi. Funiko pini na plastic wrap kata keti. Iko na gripa SGR kifunga breki. Guruma kiss cuddle kisha tu black. Unyamwezi mwingi mzee. Kenya mikono juu. Female lapa kustosha. Afu nimesema lapa, why lapa? Female rappers, hausio wala, wakutosha mzee, unyamwezi mwingi mzee, wana flow zao za kinyamwezi kabisa. Tumesema flow za kitaganda, hausio, hey, go! Kabla ni upunguze anja, mnachukua mshiyangu. Awe, mgenge weyo, mgenge jua kale, you know what, tunafunga na maneno. Ya magoti nomba Mungu wangu. Wewe. Kivyo vyote vile lazima ijipe. Wee. Kivyo vyote vile lazima mtuwa umie. Nakumbusha odile mraya tao. Nosisa umpini kabla utoke kwa hao. No, what? Kile budai na kayuka kitu. Ama chukuchole mungina na ungia kwa si. Cheki toto, wafuka nifurahisha mzee kapiga lile. Cowboy kama cowboy flani, bonge na jacket flani. Unyamwezi mwengi tu ya lile. Unyamwezi kama hote. We go! Nikonae mbele we mkute kwa nyuma. Lena tembea kifala wota msukuma. You know what? Kiteguka simu naenda mavipi. Sisi uko vichochoro mijini. You know what? Kwa ni jua kale. Let's go. Woo. Hey, mamona Clay, man. Daniwa. I say 1, 2, 3. The Risky. I say 4, 5, 6. This. Take care while I'm making it.
Unyamwezi mwingi. Bonge ya nyimbo nimependa sana. Nimependa sana instrumento yake. Unyamwezi mwingi sana. Bonge la beat mzee. Nadhani Magix Anger on the beat. You know what? Reka! Nachane mpakati. Mina mbogi yangu na cheki tushaji hame. Ni risky. Let's go! Tutajipinsi ni risky. Hey, let's go! Nimejipinu kwa vipi. Why nyimbo imeandikwa? Kwa nini nyimbo imeitwa jipini anthem? Kwa nini yetuwa risky man? Imani ingeitwa risky ingekuwa unyamwezi mwingi mzee. Tunashikisha na madini. Ni cham na ni vodo na ni risky na ni whisky. Ni risky. Eish! Tutajipinsi ni risky. Eish! Nimejipinu kwa vipi. Tunashikisha na madini. Na ni bado na ni risky na ni whisky. Ni risky! You know what I say, risky! Vibaba hivyo, viko hivi hivyo. Vibaba hivyo, vibaba viwezi kunywa chai hivi, vina kunywa chai hivi. Akaka! Magix Anger on the beat. Unyamwezi mwingi mzee, I like it man. Unyamwezi kama wote. Ebwana, all the way from 254 mzee, unyamwezi mwingi sana, mbogi ya kutosha, watu kama wote, machizi mobu, machizi kama wote, Magix Anger mzee, Femi Wanim, Salwa Manyalo, Okanka Media, Odo wa Mulanga, Jua Kale, unyamwezi mwingi sana, Viva the Boy, ilikuwa ni jipini anthem flani, it's all about reaction man, no hard feeling, it's all about reaction, subscribe hapo chini kwenye red button, unyamwezi sana, Odo wa Mulanga ametisha sana, bonge, bonge, bonge ya chorus flani, unyamwezi mwingi, beati limetisha sana, unyamwezi mwingi sana, Okonko amesisitiza, nyama na laba ndo mpango, unyamwezi mwingi sana, so, Viva the Boy, as I told you, another day, another reaction, you know what, ni risky, also, ni follow kwa Instagram, wazo Vani Saka, funi DM, nembe Viva the Boy, Vani Saka, the Souza, what's poppin'? I'm out here.